Hello mheshimiwa. Hello. Sasa hii mpango yako hii. Unaona ni mpango mzuri niendelee nayo. Ah, usiendelee nayo. Hiyo mpango ni ya kuumiza wananchi bwana. Sasa unasema nini si uonge? Toka. Utanisaidia namna gani kulisha Wakenya wale wengi? Mimi chenye nitakusaidia nayo ama chenye nitakwambia, unitumie tu 1500 nigawe gawe. Haya, hiyo nitapangilia. Ama kama ni ngumu, utoe 500 alafu utume hizo zenye zimebaki zote. Ati? ati 500 tutoe? Toa 500 basi. Uko na pesa na una chakula. So hiyo pesa haikusaidi. Kwa sababu huwezi kula pesa. Ama unifanyie hivi. Unitumie 500 ile yangu ni kule basi. Oh. Kama William anaendelea hivyo, sisi tutaweka yeye ndani.